Baba mpenzi, Mungu mwema.
mema. Tunaenda tena kusikiliza neno lako, neno ambalo mbingu na nchi vitapita, neno litadumu. Tunamsogeza mtumishi wako ambaye ataenda kusimama katika dakika chache tunazoziendea, ili kuleta ujumbe wa wakati huu wa mwisho, hali tukijua kwamba ulimwengu mzima uko ICU, hauna jinsi ya kujiokoa, hauna jinsi ya kujiponya. Mabomu yamening'inizwa, yako kwenye mabanda, yanataka tu mtu kichaa aliyekwisha kunywa pombe ya vodka anayeweza kuminya kitufe kimoja na dunia kugeuzwa geuzwa, na mabomu ya hydrogen yakianza kuungua kuanzia juu na chini, hakuna kwa kwenda. Lakini jambo hili umelizuia kwa ajili ya bibi harusi aliyekusudiwa majira ya mwisho, ya kwamba mpaka atakapoondolewa, hapo ndio yule asi atakapofunuliwa akifanya jambo fulani ambalo haliwezekani kulisima. Bwana Yesu, tunaomba rehema, wewe uliye mwingi wa rehema, wakati ukileta ujumbe madhabahuni, wakati ukisogeza mtumishi wako alete ujumbe wa rehema mahali hapa, tunaomba rehema kwa ajili ya mji huu wa Kirando. Mji mdogo wa Kirando tunaushika kwa ombi katika jina la Yesu Kristo. Roho zile zilizokusudiwa chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo, aliangikwa Kalvari ili kuleta uzima kwa wengi, na wengine kwa kuukataa uzima huo kuangamia. Tunaomba Bwana, hakuna mtu anayependa kuangamia, hakuna mtu anayependa kupotea, lakini uliupenda ulimwengu, ulipenda kisichopendeka, ukatoa mwana, Yohana 3:16, ukasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye neno, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kuamini wewe Mungu na lile neno lilolituma majira yake. Sasa Bwana, tunasogeza kila roho, tunasogeza kila ndugu, tunasogeza kila nafsi mahali pako, tunapakanyaga mahali pako kwa jina la Yesu Kristo. Tunatisha kila roho wa kutokuamini, tunatisha kila roho wa vurugu, roho wa siku mbaya, roho wa kuhodhi neno, tunakataa hayo, tunampinga shetani kwa jina la Yesu Kristo. Tunaita uwepo wa Mungu uje mahali hapa kwa ajili ya waliokusudiwa na wasiokusudiwa, wapate ushuhuda wa uzima huu, ya kwamba hii ni kweli, hata kama hatuna uwezo wa kuifuata, lakini hii ni kweli. Jalia Bwana haya yote yatendeke kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu aliyejigawa ndani ya wengi. Hakika tutakuona, tutakuona ukifanya yote uliyoahidi kufanya katika wakati wa mwisho, katika jina na mpendwa Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, tuseme amina.